Naam, mtazamaji wafuasi wa Pastor Ezekiel Odero waliweza kufurika katika kanisa lake upande wa Mavueni, kanisa la New Life International Church, mnamo siku ya Jumatano tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2023, akiwa ameweza kutuma ujumbe mzito kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto, ambaye aliweza kuweza kumfungia televisheni yake. Hadi sasa hivi wameweza kususia kuifungua pia utawala wake Zakaya, ambao uliweza kukataa kumkubalia pasta kuweza kuendelea na maswala ya crusades hapa nchini. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, kina ambacho nakuomba tafadhali piga subscription tuweze kusonga kwa taratibu. Jina langu ni Mr. Ego 8. Mtazamaji, unajua utawala wa Zakayo baada ya kuweza kumfungia mtumishi wa Mungu kanisa pamoja na kuweza kukataa sija kaandaa crusades, kitu ambacho kiliweza kumfanya pasta kuweza kuendelea na mikutano kwa kanisa la New Life International wiki baada ya wiki nyingine, wafuasi wake ambao ni maelfu waliweza kujaa kanisani mnamo siku ya tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2023. Just imagine lile kanisa ambalo waliweza kusema kwamba linabeba watu zaidi ya 20,000, wakaweza kujaa hadi wengine kuweza kuchungulia, yani kuweza kuangalia. Unajua watu wakiwa wamejaa ndani, kule nje huwa wanaweka screen. Kwa hivyo watu wengine walikuwa wamejaa nje kuweza kufuatilia service, kipindi ambapo mhubiri huyo mashuhuri anazidi kuhubiri kuziana na ile mada ya Abrahamic Star and Cross Border Anointing Service. Pastor anazidi kuelezea jinsi ambavyo mtu anapaswa anafaa kujua kwamba anaendelea kukua kwa maisha yake. Mtazamaji, aliweza kueleza kipindi ambapo nilikuwa nafuatilia, nami niliweza kusikia akisema kwamba iwapo tuseme kama mwezi huu umeweza kununua televisheni peke yake kwa nyumba yako, mwezi ujao haujaweza kufanya maendeleo mengine kwa nyumba yako, mwezi mingine sawia, miezi mitatu sawia, haujanunua kitu chochote kwa nyumba hiyo, kumaanisha kwamba nyota yako haifanyi kazi. Pastor aliweza kusema kwamba ukiwa ama ukitaka kujua kwamba unayo nyota ya Abrahamic Star ni wakati ambapo unakuta kwamba mwezi huu uliweza kununua meza, mwezi ujao ukanunua kiti, mwezi ingine ukanunua televisheni, mwezi ingine ukakuta kwamba umeweza kulipia mtoto wako karo. Ndivyo hivyo aliweza kueleza. Jinsi ambavyo umeweza kuona hapo, hao ni wafuasi ambao walikuwa wamejaa hivi kanisani mwake upande wa Mavueni, Kilifi County. Mtazamaji, unajua wafuasi hao wanajaa pomoni na kuweza kutuma ujumbe kuelekea kwa utawala wa Zakayo kwamba hata wasipofungulia crusades bado watazidi kufuata nyota zao, watazidi kufuatilia service zake mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero. Ukitaka kujua kile ambacho sasa hivi kinaendelea upande wa Mavueni, kipindi ambapo anafunza mambo ya Abrahamic Star and Cross Border Anointing, sikiliza jinsi ambavyo anafunza haya mafunzo upande huo. Kesho inafanana hivi. Miezi mitatu ijayo ukija unapata nyumba yangu inafanana vile, nitahama. Vile unavyoona mwanadamu ukua, ndivyo maisha yako yapaswa kuwa. Nadhani sasa umeweza kupata taswira kamili kile ambacho kinaendelea kutoka upande wa Mavueni, Kilifi County New Life International Church. Kwa hivyo tunafaa ukitaka kuona kama nyota yako inafanya kazi ni wakati ambapo unakuta kwamba leo umeweza kununua hichi, kesho umeweza kuongeza hichi, kesho nyingine umeweza kuleta maendeleo katika familia yako. Kile ambacho nakuomba tafadhali, tuzidi kuombeana, tuzidi kuombea kanisa la New Life International, haya majaribu ambayo serikali inazidi kumpitisha mtumishi wa Mungu yaweze kukamilika, ndiposa kabla hatujaweza kumaliza mwaka 2023. Muone mtazamaji, kabla hatujaweza kumaliza mwaka 2023 iwe kwamba kila kesi imeweza kuisha kutoka mahakamani, na hivyo basi pasta aweze kuandaa crusade
sisi sote tuweze kuhudhuria, tuweze kusikiliza. Unajua kuna wale ambao tulikuwa tumejiandaa tunaenda Nairobi Kasarani, kipindi ambapo alikuwa ametangaza kwamba atakuja kuona mkutano Kasarani, lakini serikali kaweza kutupilia mbali. Yote tisa tunamwachia Mwenyezi Mungu. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi.